in our commitment to work. Probably, in one way or another, we have wronged somebody. I want to say to my brother, President William Ruto, if in our zeal to work, I have wronged you, please fight it in your heart to forgive me. Safi kabisa mtazamaji wangu, ripoti za hivi punde ambazo zinafikia meza yangu ya habari ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua ameomba msamaha kwa Rais William Ruto kabla ya kikao chake maalum katika bunge la kitaifa mnamo Jumanne Oktoba tarehe 8. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisani mnamo Jumapili Oktoba tarehe 6, Naibu Rais alimuomba Ruto amsamehe ikiwa alihisi kuudhika kwa vyovyote vile. Gachagua pia alimuomba Rais amsamehe mwenzi wake iwapo alimkosea kwa njia yoyote wakati wa kutekeleza majukumu yake. Nikimnukuu, alisema, katika kujitolea kwetu kufanya kazi, pengine kwa namna moja au nyingine tumemkosea mtu. Nataka kusema ndugu yangu Rais William Ruto, ikiwa katika bidii yetu ya kufanya kazi nimekukosea, tafadhali tafuta moyoni mwako kunisamehe. Ikiwa mwenzi wangu katika majukumu yetu kwa mtoto wa kiume na programu zetu amekukosea kwa njia yoyote, tafuta moyoni mwako kumsamehe. Gachagua aliweza kusema, I want to say, if my spouse in our duties for the boy child and our program has wronged you in a way, find it in your heart to forgive her. Wakati huo huo, Gachagua ameajiri timu ya mawakili 20 inayosimamiwa na wakili mkuu Paul Mwi ili kumtetea anapopinga kuondolewa kwake mashtaka au mamlakani. Bunge la kitaifa limepanga kikao ambapo naibu rais atajiwasilisha ili kujiondolea mashtaka yanayounda msingi wa pendekezo lake la kuondolewa madarakani. Je, mtazamaji, unadhani ni bora kwa Rigathi Gachagua sasa hivi kujiuzulu kabla ya kuondolewa, au je unadhani aweze kusubiri tu kuwa impeached na kuacha uwanja huo? Comment section, like video hii, kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.